Hakuna kusema ati Mudavadi, Mudavadi amependa tu kitu ya kupewa tu kure namna hii. Siasa uwezi lala ati wakupee kura ukiwa kwa kitanda. Hata saa hii vile tunasema hivi, Ruta ako Turukana Lodwar, Mudavadi hako kwa kitanda analala. Na anataka kura ya urais. Atapewa na nani? Mwenzake hako Mandera ni hako kwa kitanda analala. Na kulalamika na kusema ati kwa nini Ruta anatembea Bungoma, anatembea Kakamega, anatembea Western. Na si yeye pia atembee Western ama Eastern ama Northeastern ama Nyanza atafute kura kama vile wengine wanatafuta. Ama Rift Valley. Angojee tu ya free. Wetangula amerudi kwa Raila tena.